GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Fahamu sababu kumi za Rais John Pombe Magufuli kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 bila kupingwa. Kabla ya yote hayo, na kukumbusha kwanza subscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Sababu namba kumi, Rais ameweza kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya afya katika miaka mitano ya mwanzo. Hii ni miongoni mwa sababu za Watanzania kumuamini na kumpa nafasi kwa mara nyingine tena. Nafasi ya tisa, ameweza kusaidia wafanyabiashara wadogo kupata vibali vya kazi na kuondoshewa bugdha ya kufukuzwa kama machinga. Nafasi ya nane, ameweza kusaidia sekta ya madini nchini kukua kwa haraka na kufuatilia mambo yote ambayo yalikuwa yanaonekana kama ya utatanishi katika sekta ya madini. Nafasi ya saba, ameweza kusaidia kwenye sekta ya michezo kuleta mabadiliko ya kutengeneza viwanja, pia kusapoti michezo na sanaa na burudani na kupata watu wenye kuwakilisha vyema nchi. Nafasi ya sita, ameweza kusaidia kufanya nchi ya Tanzania kuwa mwakilishi mzuri katika mkutano wa SADC akiwa yeye kama mwenyekiti mteule. Nafasi ya tano, ameweza kupiga vita rushwa na kuwatoa wafanyakazi hewa serikalini na kufanya nchi kuwa sawa kwa sehemu kubwa kwa sasa. Nafasi ya nne, ameweza kulinda na kuipa thamani mbuga na utalii wa ndani ya nchi na kwa kufanya watalii wengi kuingia nchini na kufanya nchi kuingiza kipato. Nafasi ya tatu, ameweza kusaidia kuondosha vita ya wakulima na wafugaji mikoani ambayo ilikuwa inasababisha vita kubwa kwa vitu kuharibika na wanyama kuuliwa na watu pia kuuana. Nafasi ya pili, ameweza kutengeneza miundombinu ya barabara sehemu kubwa ya nchi, madaraja, pia viwanja vya ndege na nyumba za serikali. Nafasi ya kwanza, ameifanya nchi ya Tanzania kuingia katika uchumi wa kati ambayo hii ilikuwa ni chachu na ndoto au lengo kubwa la Watanzania. Na kwa hali hii imeonyesha kuwa Rais John Pombe Magufuli amefanya makubwa sana. Je, yapi makubwa zaidi atakayoyafanya Mheshimiwa Magufuli kwa miaka mitano ijayo? Natumaini pia na wewe utakuwa na mengi sana ambayo unamdhania kumfikiria kumsifia rais huyu wa Tanzania. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe. Kama haujisubscribe, basi subscribe, like na kucomment ili story, habari, makala na matukio mengi sana uwe mwenye kuyapata kwa urahisi zaidi. Hii ni GenX. Na kukumbusha tena na tena, subscribe, like na kucomment ili tuwe sawa kabisa. Langu jina, mimi naitwa Chiwaga. Bye, ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.